Miezi miwili hivi iliyopita nilikuwa katika inchi ya Burundi, pahali mwenzetu ambaye ana Kiswahili kisanifu sana alipoongea. Tulikuwa kule nikiwakilisha rais wa Jamhuri ya Kenya kwa ile kongamano ya kudumisha amani katika region hii, na mwenyekiti ni rais wa Burundi kwa hiyo initiative. Tulikuwa pale tunazungumza kwa sababu vita zinaharibu mpaka, vita zinasumbua watu, na lengo letu kama mataifa ni kuhakikisha kwamba tunatatua hizi shida ili tuweke watu wetu pamoja bila kumwaga damu. Wakati huu kwa mfano katika Kenya, wale ambao ni wakimbizi wa kisiasa ama wakimbizi kwa sababu kuna mambo magumu katika sehemu zao, tumefikisha sasa watu 670,000 refugees ambao tuko nao katika Kenya. Sio kwa kupenda kwao, lakini kwa sababu kuna matatizo katika sehemu mbali mbali. Kwa hivyo tukisema ni lazima tuweke nguvu zetu kwa msingi wa amani, ni kwa sababu hatutaki watu wetu katika East African Community na bara la Afrika kwa kijumla wazidi kuhangaika. Kwa hivyo yale mmefanya leo na mfano ambao mmeweka mbele na yale mnataka kutekeleza, mimi nataka niwaambie ni jambo la muhimu sana, na nyinyi sasa mkienda muwe mabalozi wetu sisi wote. Nyinyi ndio mabalozi wetu katika zile sehemu zote za kuhakikisha kwamba watu wanaishi kwa njia ya amani. Kwa hivyo nasema asanti sana, na mkirudi nyumbani mrudi kwa njia ya amani na furaha. Kwanza tunawakaribisha sana katika Kenya, na pia tunawashukuru kwa ile safari mumetoka kule upande wa Turkana mpaka mumefika leo, na tena mtarudi upande ule na muende katika taifa zenu. Tunawashukuru sana. Hiki ni kielelezo kwamba tukishikana na tufanye kazi pamoja, tunaweza ondoa mambo madogo madogo ya mipaka ambayo hayana manufaa kwa biashara zetu na kwa maisha zetu. Nilikuwa pale kwa mlima tukiwa na hawa viongozi na wataalamu ambao wanajua mambo ya survey, tukasimama kwa ile border pillar number 43 hapo, na tukatazama mguu mmoja ukiwa Tanzania na mguu mwingine ukiwa Kenya. Na ukipima vile wameweka hiyo laini wakifanya survey, hawa wataalamu wetu katika eneo yetu ya Afrika wana kazi kubwa sana. Kazi ya kuhakikisha kwamba laini inawekwa vizuri ili kwa mambo ya mpaka tusiwe na vurugu na fujo. Kwa hivyo kwa niaba yenu wote, mimi nawapongeza na nasema hongera kwa wao ambao wanatoka katika nchi zetu zote kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Walinishangaza kwamba ukiangalia mpaka, na nilikuwa natazama hiyo laini, kuna mtu amejenga nyumba, chumba cha kulala yani bedroom iko Tanzania. Pahali anaamka kukunywa chai iko Kenya. Sasa utafanya namna gani? Na hiyo ndio nyumba yake. Na mambo kama hayo yako katika kila pahali. Kwa hivyo ni jukumu letu kujua kwamba sisi ni jamii moja, na tukishirikiana tutakuwa sawa. Sasa nataka niwaulize, nikiwaulize tu kwa kifupi, kwa mfano,
ukiwa hapa Tanzania, hapa kwa mpaka, na labda kwa bahati mbaya upate ajali ya gari na wakukimbize kwa hospitali, na daktari apime aseme wewe umepoteza damu nyingi, umevuja damu, lazima sasa tukuongeze damu kidogo ndio upone. Wewe utaamuka kuuliza huyo daktari, nataka nijue kama damu ni ya Mtanzania ama ni ya Mkenya. Unaweza uliza swali kama hiyo? Si wewe utapokea damu ndio upone? Basi hapo ndio sisi tuko. Kama wa Kenya, kama wa Tanzania, kama wa Uganda, kama wa South Sudan, kama ndugu zetu wa Somalia na kwingine, ni lazima tujue kwamba sisi wote ni viumba vya Mwenyezi Mungu, na tushirikiane na tufanye biashara vizuri na tudumishe amani katika eneo hii yetu. Hapo ndio tutakuwa tuko sawa.